Leko toka huko juu. Bwana, tulia. Acha basi za kujitekesa tekesa. Mimi niliko toka. Wewe unijua wewe. Ni mtu ana akili sana wewe. Wenzako sisi tunafanya kazi. Well, acha sali kamili kwa sali kamili wafanye na sema. Sometimes mambo mengine hapa msema sangu. Kuna jela wewe, kesho na kesho kutwa. Kazi zinatakiwa, utatiliwa jimbwata huko. Eh? Ukasaboka vitu vya watu kula baadaye kuna jela. Sasa nisikuseme tabia hii sio nzuri. Wenzako sisi tunafanya kazi. Na tunapofanya kazi ili tule.